Imeelezwa kuwa mwendelezo wa uzinduzi wa madrasa katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar ni miongoni mwa jitihada zinazofanywa na taasisi za kusaidia jamii katika kupelekea mbele harakati za dini tukufu ya Kiislamu. Laila Khamis ana taarifa zaidi. Hayo yameelezwa na mkuu wa majenzi kutoka shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sheikh Sharif Hassan Abdallah wakati alipokuwa akizungumza kwa niaba ya mkuu wa majenzi Chwaka Sheikh Mohamed Farhat wakati alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari baada ya kukamilika kwa ufunguzi wa Al-Madrasati Abdullahi Salim Tanak huko Mwanakwereko wilaya Magharibi Bay Unguja. Sheikh Sharif amesema taasisi yao imeamua kuongeza madrasa hiyo ya pili katika maeneo hayo ili kuwawezesha watoto kupata nafasi ya kujifundisha masomo ya Qur'an. Tumeweza kutanua baada ya kuwa na madrasa moja, tumeingiza hii ya pili ambayo itajumuisha miongoni mwa madarasa zetu au madarisi zetu za Qur'an ili watoto waweze kujifundisha au kufundishwa na kupata maendeleo mazuri ya kuwasomesha hawa watoto Qur'an inshallah karim. Aidha, Sheikh Sharif amesema kufunguliwa kwa madrasa hiyo iliyohusisha vyumba viwili na ofisi itawawezesha wanafunzi kujifundisha elimu mbalimbali za dini ikiwemo tauhidi na fikhi. Ina mjumuiko wa masomo mbalimbali ambayo wanafunzi wataweza kufundishwa hapa. Kama kawaida, lengo kubwa ni Qur'an, lakini vile vile kuna masomo mengine ya elimu kama fikhi, tauhidi, sira na mengineyo. Na vile vile madrasa imejumuisha vyumba viwili pamoja na ofisi ya mwalimu. Akizungumza kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa madrasa hiyo, mwalimu Juma Hamadi Makame amefahamisha kuwa uzinduzi wa madrasa hiyo utawawezesha kuondokana na msongamano mkubwa wa wanafunzi katika madrasa hiyo ambapo wataendeleza utoaji wa elimu kwa jamii mbalimbali za Kiislamu. Baada ya kuona hivyo Direct Aid msongamano wa watoto msikitini, kwa hivyo wameamua kutujengea madarasa mawili haya ili kuondosha msongamano huo ulioko pale msikitini. Kwa hivyo tumepata madarasa mawili haya na manne yale yamekuwa madarasa sita yako katika majengo na madarasa mawili ndio yapo msikitini. Kwa hivyo wametuondoshea usumbufu mkubwa na msongamano wa watoto na fujo mule msikitini. Kwa maana hiyo tuna shukrani ambazo hazimithiliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuna furaha kubwa kwa Direct Aid na wafadhili ambao wameamua kutuwekea madrasa hii ili kuendeleza taaluma na kuondosha pia lile fujo mule msikitini. Ujenzi wa madrasa hiyo iliyohusisha vyumba viwili na ofisi moja umegharimu jumla ya shilingi milioni 50 za kitanzania hadi kukamilika kwake. Leila Hamisi, Island TV.